Namna hii ndugu mtazamaji na msikilizaji, karibu katika studio za Prime Media kutoka hapa Addis Ababa Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani, mwana mapinduzi, mwana harakati, mtetezi wa lugha ya Kiswahili. Na ukaribisha katika habari zisizogonga vichwa katika wiki tunayoimaliza siku ya leo. Karibu. Ethiopia. Mwanaharakati wa Kiswahili ambaye hakupenda kujitambulisha jina lake ametembelea chuo kikuu cha Addis Ababa University. Mwanaharakati huyo ambaye hakupenda kujitambulisha jina lake amesema kwamba amekutana na viongozi wa chuo hicho na kuasisitiza kwamba wakumbuke chuo hiki kimeanzishwa kwa misingi ya Muungano wa Afrika. Chuo hiki ambacho kinajulikana kwa jina la Haile Selassie University kimeanzishwa kwa mpango ya ama ideology ya Pan-Africanism. Mwanaharakati huyo pia ameongeza kwamba amewasihi viongozi wa chuo hicho ili waanze kufundisha lugha ya Kiswahili haraka haraka iwezekanavyo. Somalia. Rais wa Somalia Bwana Mohamed Abdul ametangaza kwamba haitawezekana yeye kutoka madarakani katika siku tatu zinazokuja. Ikumbuko kwamba rais huyo muda wake wa kuwa madarakani utamalizika tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huu. Na uchaguzi ambao ulibidi uwepo hapo nchini Somalia ulisimamishwa kutokana na tatizo la virusi vya COVID-19 ama janga la virusi vya COVID-19. Tanzania. Serikali ya Tanzania yatangaza kukamilikisha mpango wake wa kufikisha umeme kwa kila kijiji hapo nchini Tanzania. Sasa hivi vijiji zaidi ya 1,008 wameshapata umeme. Vijiji vinavyosalia ambavyo ni 2,299 imekadiriwa kwamba vitakuwa vimepata umeme katika mwisho wa mwaka tunao, mwaka 2021. Burkina Faso. Serikali ya Burkina Faso yafungua ama yakubali kuanza majadiliano kati ya vikosi vya Islamic Jihadist na serikali hiyo ya Burkina Faso. Ikumbukwe kwamba vikosi vya Islamic Jihadist wamekuwa kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali nchini hapo Burkina Faso. Lakini pia nchi ya Ufaransa imetuma vikosi zaidi ya 5,000 hapo nchini Burkina Faso kwa msaada wa kulinda amani. Angola. Watu wasiopungua 200 wamekutana hapo nchini Angola kwa kuandamana na kuisisitiza serikali itoke madarakani. Waandamanaji hao ambao wamekuja kusambaratishwa na vikosi vya polisi ambao walikuwa wamepanda farasi wanadai kwamba tangu nchi ya Angola ipate uhuru hakuna maendeleo ama mabadiliko ambayo wamewahi kuyaona. Na mwisho wa habari ni shule la Kiswahili ambalo limefunguliwa hapa nchini Ethiopia na watu binafsi. Linatangazwa mtu yote anayetaka kujifunza lugha ya Kiswahili hapa nchini Ethiopia Addis Ababa aje ajiandikishe. Shule hilo ambalo limefunguliwa na watu binafsi lipo maeneo ya Kazanches, Addis Ababa, Ethiopia. Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani, mwana mapinduzi, mzalendo wa Afrika, mkereketwa pia mtetezi wa lugha ya Kiswahili.